Watamu hoye! Watamu one love! Mimi, watu wangu wa Watamu, Kilifi na Kenya. Nataka nichukue nafasi hii leo nimshukuru mheshimiwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa kunipa nafasi mimi nikawa waziri katika serikali yake. Nimefurahi sana, ilikuwa heshima kubwa na bado ni heshima kubwa. Na mimi nataka niwaambie hivi, mimi Aisha Jumwa nilimuamini mheshimiwa Ruto, na muamini mheshimiwa Ruto kwa sababu kile anachokiona akiwa ameketi mimi siwezi kukiona kama nimesimama. Kwa hivyo nataka nimshukuru kwa uamuzi aliochukua kuipa taifa kwanza na nchi mbele, alafu mambo mengine baadaye. Namshukuru kwa uteuzi wa ndugu zangu wawili, mheshimiwa Joho na mheshimiwa Mvuria. Mimi hapo mimi niko sawa ama namna gani? Jambo lingine, watu wetu wa pwani, sasa sisi wote tusimame nyuma ya mheshimiwa rais. Rais atakapopata nafasi awe na makini, nina imani zile ajenda zake na wahakikishieni kama anavyofanya leo hapa Watamu ataenda kuzitimiza. But let's give our president a peace of mind to work and deliver the manifesto to Kenyans. Asante sana mheshimiwa rais. Hii pwani tutaiunganisha kama unavyounganisha Kenya. Asante sana mheshimiwa rais.